Na siku ya leo tuko na successful bidder. Waacha tumjue. Jina langu naitwa Steven Kahari Wangeshi kutoka Katoro North. Ni namba gani ya shini na unique ulitumia kubidi hii pikipiki? Nilitumia namba unique ambayo nilitumia ni 1550. Uko na hiyo pesa? Pesa hiyo niko nayo hapa. Leta shiji nitakupatia. Yeah. Nitakupatia shiji. Kamata receipt ya nduthi yako ndio hiyo. Yeah. Alafu kifunguo ya nduthi ndio hii ikahubiri. Yeah. Injili iendelee. Ndio. Bas, how low can you go? Unaweza enda shini? Mpaka wapi? Bid. Now, tembelea tovuti howlow.auction ama pay bill number 777892 kwa account number, weka bidi yako ya shini na unique, kwa amount weka 20 pekee.